Au jambo la pili, mwanaume mwanamke anamhitaji mwanaume anayempenda kwa dhati. Katika psychology kuna kitu tunaita LCC, love, care and concern. Mwanamke yoyote, yani kama unataka kumpata mwanamke, wale watu wa michepuko wanajua hii. Ukitaka kumnasa mke wa mtu, ukitaka kumnasa mwanamke yoyote ukamweka kwenye mkono wako, katika psychology wanasema chukua hivi vidonge vitatu, LCC, love, care and concern. Umekamata mwanamke. Kitu ambacho mwanamke kinamvutia kwa mwanaume, achana na hao siyo pesa, siyo tamatamani, achana na hao. Mwanamke kweli anayevutiwa kutoka ndani ya moyo anavutwa na vitu hivi vitatu. Anavutwa na mwanaume mwenye upendo, mwanaume anayejua kupenda. Ndio mwanamke anayemtaka, mwanaume anayejua kumhendo mke wake kwa upendo wa dhati wa kweli. That is love. Hiyo ni L. Mwanamke anahitaji mwanamume anayempenda. Na kumpenda sio kwa maneno tu, kusema hey I love you baby, I love you too. Sio kwa maneno, upendo lazima udhihirishwe kwa vitendo. Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aisha upenda akafanya nini sasa? Akatoa. Sio tu akapenda akaishia kwa maneno. Upendo lazima uambatane na vitendo. Kwa hiyo mwanaume jua kabisa kwamba njaa alionayo mwanamke is love. Mwanaume ana, mwanamke ana njaa ya kupendwa. Usipompenda wewe, nani kwambie wapendaji wako wengi? Kila mahali atatongozwa. Usipomtreat wewe vizuri, kuna watu ambao wamuonyeshe kwamba they can do it. Na hiyo ndio sababu wanawake wengi wamejikuta wakichepuka, kwa sababu anakosa vitu vingi nyumbani akiangukia kwa mtu mmoja ambaye anaweza kumshughulikia vizuri na kumuonyesha love. Anahamia kule. Moyo wake unahamia kule. Kwa sababu hiyo. Na jambo la pili katika hiyo mambo matatu, care. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye anajua kujali. Care. Love and care. Kujali juu ya hisia zake. Wamama wengi hapo ukiongea nao binafsi binafsi wamejeruhiwa, mioyo yao imejeruhiwa. Wanaume wanakanyaga hisia za wanawake. They don't care how they feel. Hawajali kwamba wanaumia, hawajali kama mambo anayofanya yanamuumiza, yanamuumiza moyo wake, yanajeruhi moyo wake. They don't care. Kwa hiyo wamama wengi sana hapo wana majeraha. Wanatembea na majeraha yao kwa sababu ya kuumizwa na wanaume. Men, most men, they don't care. Hawajali. Na hiyo ni kidonda kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akipata mtu ambaye anamjali, anahamia kule. Anamgusa, anachukuliwa. Wamama wengi hapo ukiwafuatilia wamependeza. Lakini hizo nguo walizovaa wamejishonea wenyewe. Hawajashonewa. Wengi mimi najua. Nikitembea hapa nikamwambia wewe mama niambie, hii nguo kanunua mumeo? Umeuza vimandazi na nini na nini na vikoba ndo umenunua hii? Anasema hii nimenunua mwenyewe. Hicho kiatu nimenunua mwenyewe. Hiyo simu nimenunua mwenyewe. Hiyo chupi nimenunua mwenyewe. Hiyo sindilia nimenunua mwenyewe. Mume wako anunua nini? Kanzalisha tu. Na hiyo ndio njoo ya mwanamke. Mwanamke anataka, anasikia fahari apate nguo iliyotoka kwa mume. Anasema angalia gauni mume wangu ndo kanunua hii. Naona kia Twitch, mwanamke ndo kanunua hii. Na ya tatu katika hizo tatu LCC, mwanamke anahitaji mwanaume anayejua kuhusika. Concern. Share your concern. Show your concern. Jali, mkiwa hata anaumwa hata umuulizi unaendeleaje. Unaenda kazini hata umpigie simu, vipi? Zile dawa ulikunywa? Vipi hospitali wamesemaje? Mtu unajua kasa anaumwa ameenda hospitali, hata you don't want to know. You are not concerned. Ameenda ana ujauzito, ameenda kliniki, utaki hata kuangalia kadi ya kliniki wamesemaje, maendeleo yake yakoje? Hamna, wewe unajua kuweka mimba tu. Mwanamke anahitaji mwanaume ambaye ataonyesha concern na kumjali na kumbembeleza na kuonyesha kwamba you are there for her. Uko pale kwa ajili yake. Akiumwa basi muonyeshe. Hata kama wakati mwingine mama anaumwa hataki kula, ajisikii kula, nenda mbembeleze. Wakati mwingine wanawake wanataka tu anaumwa aonyeshe kwamba na yeye ameolewa, sio kama single. Nenda pale mwambie mke wangu, ah hapana, kwa nini unashindwa kula? Ah mimi bwana sijisikii kula, mimi sina, ngoja mimi kama ugali una shida, ngoja nikachukue chips.
Nenda dukani mwambie ngoja nikawa sikuwa smali pale nachukua chips mayai nimekuletea hizi hapa mke wangu ngoja ule. Mimi siwezi kwa basi tulia mimi nitakulisha. That's concern. Tulia mimi nitakulisha. Chukua kijiko mlishe kama ni wali kama ni nini mlishe. Lakini wanaume wa leo anakuletea chips hapo unaumwa. Anakwambia ule unakataa. Kula sema mimi sijisikii ule sina hamu sasa una hamu eh. Basi ngoja nitakusaidia nitagonga hiyo. Nitakupiga tafu haina shida. Mwanaume anavuta plate ile na vichipsi vile na kakuku kale anatafuna mpaka mfupa. Mbele ya mke wake anaangalia hivi anasema jamani mwanaume katili hili. Yaani hata kubembeleza yani mara moja tu kujivunga ndio nimeshamaliza. Anavizia tena kesho. Asile tena ugali. Lazima uwe na concern. Na